bwana Bhailam na kidawa. Kwa mjibu wa vipimo, majibu yanaonyesha kuwa kidawa huna tatizo, ila tatizo tu liko kwa bwana Bhailam, ya kwamba spams zake hazina uwezo wa kutumisha yai. Hivyo tatizo liko kwako bwana Bhailam. Kwanza mimi nikupongeze sana kwa kuwa na huo moyo wa ujasiri wa kuweza kufikia hatua hadi ya kuniambia mimi. Sijui nina nafasi gani ndani ya akili yako na moyo wako, lakini nikupongeze sana kwa hilo tatizo ulikuwa nalo. Yani siku za usoni naona kabisa itakuja kuwa fedhea, tena fedhea kubwa sana. Kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba mke wako akiulizwa kwamba tatizo ni nini, hawezi kusema mimi ndio mwenye tatizo. Lazima atasema mme wangu ndio mwenye tatizo. Sasa likishafika huko bwana Bhailam, yani ukae ukijua hiyo ni fedhea ambayo hautoweza kuihandle. Sasa unatakiwa ushtuke mapema. Mimi kama ndugu yako, mimi kama rafiki yako, ushauri wangu unaweza ukawa ni mbaya au unaweza ukawa ni mzuri, lakini lazima utumie akili yako kuweza kungamua mambo. Labda nikufungue kitu na nikuambie kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukaweza kuepukana na hiyo fedhea. Unaweza, kitu ambacho unatakiwa kukifanya bwana Bhailam ni kigumu, lakini ndio unachotakiwa kufanya. Unatakiwa kumpa talaka mkeo kabla mambo hayajawa makubwa, kabla mambo hayajawa mazito. Ndugu yangu, nikwanza nakushukuru sana, na hapa naponyanyua mguu wangu nikienda nyumbani naenda kulikamilisha, sababu naiona kabisa hiyo fedhea. Kabisa ninaiona hiyo fedhea. Abe mume wangu. Nilipofikia hapa mimi, ni sawa tunajua kwamba siwezi kuika. Nilipofikia hapa mimi kidogo, ni sawa tuna shamba ambalo lina rutuba. Mimi hapa Bhailam, mimi mimi sina msaada wa aina yoyote kwako. Nikuombe kitu. Mume wangu kipenzi, sikio langu lina mlango kwako. Omba chochote unachotaka, basi na shaka nitakusikiliza. Shetani. Mungu Bhailam, niko hapa kwa sababu nakupenda.
Nakupenda mume wangu. Kidawa, please. Kidawa, mimi najua tu. Ipo siku kidawa utahitaji mtoto kutoka kwangu. Ingalikuwa mimi sina uwezo huo kidawa. Na unalijua hilo. Kidawa sio wewe tu. Hata wazazi wako watahitaji wajukuu. Kidawa, kuna wakati mama yako, baba yako, mama atahitaji aitwe bibi. Baba atahitaji aitwe babu. Ingalikuwa mimi sina huo uwezo. Kidawa, watahitaji tu. Kidawa, wewe una matatizo. Mwenye matatizo ni mimi. Kidawa. Kidawa, mimi sasa nakasha tu simu kidawa kwako. Hivyo, naomba tu mimi nikuandikie taraka. Usije ukanisumbua. Kidawa. Hii ni fedhea kidawa. Nakuomba tafadhali kidawa. Ipokee taraka yangu. Naomba nikuandikie taraka kidawa. Mungu. Sijawahi kuwaza hata siku moja kama kuna siku utakuja kunitamkia kauli nzito na ngumu kiasi hiki. Mungu. Umewaza nini? Nilikuambia kama nitakuacha. Nani? Bhailam. Sinifanyia hivyo. Sinifanyia hivyo Mungu tafadhali. Nikukumbushe kitu. Ile siku uliokuja kwetu na ukaniomba mimi niwe mke wako. Tambu niliapa. Utakuwa wa kwangu. Nitakubeba kwa changamoto zote Bhailam. Na hizi ndizo changamoto zetu. Kuna majaribu ya Mwenyezi Mungu ili kutupima imani yetu. Unjengela. Mwenyezi Mungu anatuangalia tunastahimilivu kiasi gani katika ndoa zetu. Kwani unashindwa kumwamini Mungu? Kwani unataka kuniacha? Bhailam. Kujiri watoto. Kujiri watoto mume wangu. Mwana ni changamoto ndogo sana. Tambua na kupenda mimi. Kidawa bila Bhailam. Hakuna kidawa. Nimekuweka Bhailam wangu. Kwa hapa. Sawa. Unahitaji watoto. Sindio. Niambi, wangapi? Wanne? Watatu? Bhailam mmoja? Nakupenda sana mume wangu. Siwezi kukuacha kisa watoto. Sikia nikwambie. Bhailam mume wangu. Unajua? Sisi tunahitaji faraja ya watoto. Lakini kuna watoto wanahitaji faraja ya wazazi. Kuna watoto waliotelekezwa. Kuna watoto waliozaliwa na wazazi wakafariki. Aina shida. Tutende katika vituo vya watoto yatima mume wangu. Napenda. Na. Naomba. Naomba nisitiri mume. Please. Kidawa. Nakuomba sana kidawa. Hehehe.